tukatafuta hao watoto the whole night, tukawakosa, lakini masaa ya asubuhi watoto wakapatikana pale kwa Medel, mahali walikuwa wamefungiwa. Walichukuliwa na pickup wakawa hijacked, wakafuliziwa dawa, wakalala. Wakati waliamuka, wakaesa kufuja dirisha moja, wakaruka kwa dirisha. So walipatikana kwa barabara wakitebea, na tukawapata tukawapeleka police station, na watoto wakahojiwa na askari wakatuanyaga, na wakapena story zao vile walishikwa, wakawekwa dawa, wakalaswa kwa pickup, wakaenda wakatupa huko kwa forest. Na tushukuru Mungu, na askari wakatuanyaga na wananchi wakatuanyaga, kwa sababu hatukulala the whole night wakati tulijua hao watoto waonekani. Nilikuwa nimepigiwa simu, kulikuwa kitu around saa 8, nikapigiwa simu na babangu, kuna watoto hawapatikani. Hao watoto mimi ni guardian yao na wanaishi na babangu hizi side za Katuanyaga. So after alinipigia simu, mimi niliassume tu ni mambo ya kawaida, na mimi nikaendelea tu na shughuli zangu, but nilikuwa na follow up kama wamepatikana. But kufika kitu saa 10 bado wako wamepatikana. Around 7 ndio sasa mama jirani na yeye ndio alipigiwa simu akasema hata yeye watoto wake hawapatikani, na ndio wakaandamana wakakuja police station. Na so ndio tukaenda tukachukua watu wa area, tukaanza kupiga nduru, tukawaambia hapana, tusaidieni kutafuta watoto, na tukawatafuta na hatukuwapata. Na before saa 2 ifike tulipigiwa simu kwamba watoto wamerudi nyumbani. Na tukakimbia sisi wote kwa nyumbani kuangalia wamerudi aje na wako aje. Kufika hapo watoto wakatuambia walikuja wakachukuliwa na mtu alikuwa na pickup ya black, but aliwapata wakicheza nje ya gate, watoto wawili wetu na watoto wawili wa jirani. Aliwapata wakicheza one compound. So alikuja wakapuliza dawa. After kuapuliza dawa akaweka kwa pickup. After kuweka kwa pickup hawakujua tena kwenye wamepatikana. Sasa ndio asubuhi msichana akajisikia akiwa kwa hii room iko hapa. Venye alijisikia ndio sasa alishika wengine akaitaita wengine akagonga, kuna walikuwa wametengeneza hiyo dirisha na nini kimabati. So huyu msichana alifaulu kupiga hiyo mabati, na after kupiga hiyo mabati ndio wakatoka. After kutoka kwa hiyo room sasa ndio wakaenda kama wametafuta njia kwenye wanaweza enda home. Wakati nilipotiwa sisi tulichukua hatua tukaanza kwa uchunguzi. Tulijaribu kuzunguka hiyo siku yote kutafuta, hatukufaulu. Asubuhi wakati tumeamkia kuita wazazi, wakatueleza kwamba watoto wamepatikana. Tukapata habari kwamba walichukuliwa na gari jana aina ya pickup wakiwa pale kwao nyumbani. Wakaenda wakafungiwa in one of the abandoned house within Makongeni area near Shell petrol station. Tumeweka uchunguzi tujue ukweli wa hayo mambo na tupate ukweli. Otherwise kila kitu iko chini ya uchunguzi. Tulikuwa tunaangalia maji. Sasa wakakuja. Walikuwa wanne. Moja akashuka. Kuna dawa ya kulala. Wakatu spray. Tukaanguka hapo, moja akatoka nje ndo watuchukue. Wawili wakatoka nje sasa wakachukua uji. Sasa tukafunga miguu. Ndo tusiweze kupiga nduru, tukafunga miguu, mikono na mdomo na macho. Sasa tulifunga mdomo na macho. Wababa alikuwa anaongea. Tukaingishwa kwa hiyo room tukasikia watoto. Sasa tulisikia watoto, huyu akaamka wa kwanza, akaturusha chini kwa nyasi. Yeye akashuka mshia, tukapitilia njia yes, ya msituni. Tukaenda tukatokeleza kwa barabara, ndo sasa tukaona shushu. Ilikuwa na watu wanne na ilikuwa color black. Watatu ni wa baba na mmoja mama. Hiyo mama alikuwa alikuwa na nywele ndogo inakaa ya kunyolewa, na alikuwa mfupi, na baba alikuwa refu. Waliturusha huko, wakaenda akaacha mama hapo nje kiangalia hao watoto wengine na sisi. Sisi jitu tuliwaacha huko kwa hiyo nyumba, tukirudi hatukuwapata. Hapo kulikuwa na dirisha mbili, moja ilikuwa imewekwa na mabati, sasa ilikuwa imewekwa na mabati, ndio tuligonga hiyo mabati afu nikainua juu, tukatoka sisi wote tukaenda huko, tukakimbia tukajipata kwa msituni, tukakimbia tukajipata kwa barabara. It took me by surprise and shock, because if there was anything that could have happened even as at midnight, or even if the dogs were barking, because we have our security dogs, it could have come to my attention that there's something going wrong
which is not normal. As far as I'm concerned, I'm very sorry, I'm very proud that the kids who are found, may God bless the family, because bad things have been happening further down the neighborhood. And I pray that they investigate the matter in the right channel.